Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Togolai 24 TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante. Katika tukio lililozua hisia kali duniani, Rais wa Marekani Donald Trump amezua mjadala mkali baada ya kutumia jukwaa la ofisi yake ya Oval kumshambulia hadharani Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa wakati wa ziara rasmi ya kiongozi huyo katika ikulu ya White House. Ramaphosa ambaye alizuru Marekani kwa mwaliko wa Rais Donald Trump alitarajiwa kuzungumzia masuala ya ushirikiano wa kiuchumi, diplomasia ya kimataifa na kushirikiana katika nyanja mbalimbali kama biashara, usalama na maendeleo barani Afrika. Hata hivyo, ziara hiyo ilichukua mwelekeo tofauti kabisa na kushuhudia mvutano mkali kati ya wakuu hao wawili wa nchi. Katika kile ambacho wachambuzi wa siasa za kimataifa wakikielezea kama aibu ya kidiplomasia, Rais Donald Trump amemwonyesha Ramaphosa video ya kilichodaiwa kuwa ushahidi wa mauaji ya kimbari dhidi ya wakulima wazungu nchini Afrika Kusini. Video hiyo ambayo ilionekana kuwa imehaririwa kwa mtazamo wa kisiasa ilionyesha picha za mashamba yaliyoteketezwa na moto na mahojiano ya watu waliodai kunyanyaswa kwa misingi ya rangi. Trump alisisitiza kuwa wakulima wazungu wanaonewa na kwamba serikali ya Afrika Kusini inashindwa kuwalinda raia wake kwa usawa. Anasema hili ni jambo lisilokubalika katika ulimwengu wa kisasa, alisema Trump kwa hasira, huku akimtazama Ramaphosa usoni. Hata kabla ya ziara hiyo, Trump alikuwa amewahi kuandika kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, kuhusu mauaji ya wakulima wazungu nchini Afrika Kusini, jambo ambalo lilipingwa vikali na wataalam wa haki za kibinadamu, wanahistoria na hata mashirika ya kimataifa kama Umoja wa Mataifa. Ripoti za kimataifa ziliweka wazi kuwa hakuna ushahidi wa mauaji ya kimbari, bali matatizo ya kiusalama ambayo yanawakumba raia wa makabila yote nchini humo bila kujali rangi au nasaba. Serikali ya Afrika Kusini ilitoa tamko la kukataa vikali madai hayo, ikisisitiza kuwa nchi hiyo inajenga upya mshikamano wa kimataifa kufuatia historia ya utawala wa kibaguzi uliodumu kwa miongo kadhaa. Akiwa ameketi uso kwa uso na kiongozi huyo mwenye msimamo mkali, Ramaphosa alimjibu Trump kwa maneno yaliyopimwa, akisisitiza umuhimu wa mazungumzo ya utulivu kuhusu historia ya Afrika Kusini na juhudi zinazoendelea za kuijenga jamii yenye usawa. Anasema hatuwezi kuzungumza kuhusu hali ya usalama kwa mtazamo wa upande mmoja pekee, alisema Ramaphosa. Lazima tukubali kuwa historia yetu ya ubaguzi wa rangi imeacha majeraha makubwa na tunahitaji kujenga Afrika Kusini mpya yenye misingi ya haki, usawa na mshikamano wa kweli. Hili ndilo alilolilia Nelson Mandela. Kwa kutumia kumbukumbu ya Nelson Mandela, mwanaharakati maarufu wa haki za kibinadamu na rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini baada ya kuanguka kwa utawala wa ubaguzi wa rangi, Ramaphosa alionekana kutoa wito wa busara na maelewano. Wachambuzi wengi wa siasa waliona kuwa kauli ya Trump haikulenga tu siasa za kimataifa, bali ilikuwa ni sehemu ya ajenda yake ya kisiasa ya ndani ya Marekani. Kwa kutumia hofu kuhusu masuala ya rangi na umiliki wa ardhi barani Afrika, Trump aliendelea kujijengea umaarufu kwa wapiga kura wake waliokuwa na msimamo wa kizalendo na walioshuku sera za wahamiaji na wageni. Katika kipindi chake cha awali cha urais, Donald Trump alionekana mara kwa mara kutumia lugha inayogawa watu kwa misingi ya rangi, dini na utaifa, hali iliyozua ukosoaji mkali kutoka kwa makundi mbalimbali ya ndani na nje ya Marekani. Katika athari za kauli za Trump kwa mahusiano ya kidiplomasia, matamshi hayo Trump yameathiri kwa kiasi fulani uhusiano kati ya Marekani na Afrika Kusini. Ingawa serikali ya Ramaphosa inajitahidi kuonyesha utulivu na busara, haikuficha kusikitishwa kwake na namna rais wa Marekani alivyowasilisha tuhuma hizo bila ushahidi wa kutosha. Katika tamko la baadaye lililolenga ofisi ya rais wa Afrika Kusini, serikali hiyo ilieleza masikitiko yake kuhusu namna vyombo vya habari vya kimagharibi na viongozi wa baadhi ya mataifa waliogeuza hali halisi ya Afrika Kusini kuwa chombo cha kueneza hofu na propaganda ya kisiasa. Mzozo wa umiliki wa ardhi ni suala nyeti sana Afrika Kusini. Kwa miongo mingi, wakati wa utawala wa kizungu na kibaguzi, ardhi ilimilikiwa na idadi ndogo ya wazungu, huku mamilioni ya weusi wakinyimwa haki ya kumiliki ardhi yao ya asili.
Tangu kumalizika kwa apartheid mwaka 1994, serikali ya Afrika Kusini imekuwa ikijaribu kufanya mageuzi ya ardhi ili kurejesha usawa na haki, bila kufanikisha mafanikio ya haraka kutokana na upinzani mkubwa na changamoto za kiuchumi. Hili ndilo ambalo baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa vikiongozwa na waandishi wenye mitazamo ya kiitikadi wamegeuza kuwa mauaji ya wakulima wazungu, bila kuzingatia muktadha mpana wa kihistoria na kijamii. Kisa hiki kinaonyesha changamoto kubwa za kidiplomasia katika ulimwengu wa sasa. Viongozi wakuu wa dunia wanapaswa kuzungumza kwa kuzingatia ukweli, heshima na maadili ya kimataifa, badala ya kutumia hofu, propaganda na lugha ya matusi. Dunia inahitaji majadiliano yenye lengo la kuleta usawa, amani na maendeleo kwa wote. Wakati dunia inakumbwa na changamoto nyingi, kuanzia mabadiliko ya tabia ya nchi hadi ukosefu wa usawa wa kijamii, siasa za kuligawa na kuchochea chuki hazina nafasi. Ziara ya Ramaphosa nchini Marekani na mvutano wake na Trump vinaacha maswali mengi kuhusu uhusiano kati ya nchi hizo mbili, lakini pia vinafungua mjadala mpya kuhusu namna tunavyopaswa kujadili historia, haki na maendeleo bila chuki wala upendeleo. Ili kupata habari na visa vingi vinavyohusu mataifa mbalimbali, ni kusitu usiache kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kucomment nini unawaza ama kuona kuhusiana na hichi ulichokisikia na kukitazama.